رافع كتوك نور المصطفى ديانا كتوك شعب وزيت وشوفه وشوفه العزيزة يا ضلنا يا ضلنا يا ضلنا يا Thank you.
Mashallah, wa madrasa Nur Mustafa, kwa zafa iliyokuwa nzuri, kwa sababu ni awamu yetu ya mwanzo, na ndio mara yetu ya mwanzo kufanya zafa. Sasa hivi atatoa neno mudiru wa madrasatul Amin Sheikh Muhammad Nasser, na atatufanyia dua na atawashukuru wana alimaua wote ambao tumeungana nao katika zafa na wape na ratiba ya usiku inshallah. Karibuni huku Khalifa Rukongo na Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Thumma salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawala, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunapenda kutoa tamko la shukurani kwanza kabisa kwa wazee wetu. Wazee wetu wa mji huu wa Pwani Maua waliobaki, ambao walikuwa ni rafiki wa mzee wetu Sheikh Nasser bin Imran, wameonyesha mapenzi yao kwa kushikamana katika kitu hichi ambacho leo kimeanzishwa cha zafa kwa ajili ya kuieneza nuru ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunawashukuru majirani, tunawashukuru wazazi wa wanafunzi, tunawashukuru wana alimaua, lakini hatutaacha kushukuru jeshi la polisi ambalo tokea pale tumeanza mpaka hapa tumefika. Kama si wao, nuru letu lingekuwa linavurugika kwa sababu ya wenzetu wenye usafiri wa bodaboda. Kila mara walikuwa wanatokea, lakini wanapoona jeshi la polisi basi wanakuwa na nidhamu. Kwa haya ambayo kwa uchache mwaka huu yamefanyika, inshallah Mungu awalipe majazo mema. Amin. Na tukutane na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku hiyo.